The Network. Yo, is another day kwenye The Network ya MiniTalk. Kama ilivyo kawaida hapa watu nakusogezea ile story kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Na leo ni February 28 mwaka 2023. Mimi naitwa Ludo. So kama toko umetembelea katika mitandao ya kijamii leo itakuwa umekutana na mbanga ambazo zinawahusu mahasimu wawili. Hapa namzungumzia Rayvanny pamoja na mkali Harmonize. Umeona eh? So leo mapema sana katika ukurasa wa mkali Harmonize aliweza kuweka clip ya mkali Rayvanny akiwepo kwenye show. Ilikuwa ni show ya Kili Marathon ambayo imeweza kufanyika Moshi weekend ambayo imeweza kuisha pale. Na hiyo video ikimuonesha Rayvanny akiwa na freestyle mistari flani hivi, lakini ile mistari imeweza kumgusa moja kwa moja mkali Harmonize, kwa sababu mule ndani yale mashairi ambayo yanasomeka mule ndani yani yanamgusa moja kwa moja mkali Harmonize. So Harmonize alichukua hiyo clip na kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka kama sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tulio tengana. You are so talented Vanny boy. Kaweza kuandika vitu kama hizo mkali Harmonize kwenye Insta story yake akiambatanisha na hiyo freestyle ya mkali Rayvanny ambayo kaweza kumchana. Hebu pata nafasi ya kuweza kusikiliza kidogo hiyo freestyle ya mkali Rayvanny akiwa kwenye stage akiwa na mchana Harmonize sasa, kwa hicho ambacho nimekuwa nakusimulia hapa. Kuna wengine waliposti picha kwa maringo wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidigo, tena wakatoa ni six packs za kwenye ulingo, saizi wanaweka mpaka mabango barabarani wako zigo. Umeona eh? So mkali Rayvanny bana kaweza kupiga freestyle za aina hiyo hapo. Ni noma sana, ni unyama, na tunafahamu Rayvanny ni mtata sana kwenye masuala mazima ya freestyle. Kama utakuwa unakumbuka wiki 3-2 hivi zilizopita kwenye uzinduzi wa album ya mkali Mario, pia aliweza kumfanyia utani wa namna hii hapa kwa upande wa freestyle. So kwenye hizi mbanga kwa mkali Rayvanny imekuwa sio jambo la ajabu sana. Sasa kwa upande wa Rayvanny naye pia hajataka ile jambo liweze kupita kimya kimya, naye pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na kuweza kumjibu mkali Harmonize kwa hicho ambacho kaweza kukiandika. Sasa Rayvanny ameandika kwamba freestyle ni utani tu, don't take it personal, akiwa na maana ya kwamba yani sio mambo ya kibinafsi sana, ya kwamba freestyle kwake ni jambo la utani tu na sio kwamba ni serious sana na vitu vingine kama hivyo hapo. So maoni yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa wanazengo, si ndio eh? Sasa leo kupitia The Network tumeamua kumtafuta rapper Motra the Future, kwa sababu yeye ni moja kati ya marapa ambao tayari wameshaingia katika mambo ya mabifu hayo, kuweza kuchanana mambo ya madistrack nini na rapper mwenzake pia mawenge. Sasa yeye ningependa atuambie kwa hivi ambavyo kaweza kutuaminisha Rayvanny kwamba freestyle ni utani. So kama akitokea mpinzani wake Motra the Future kuweza kumchana kwa miondoko ya freestyle, yeye atachukulia kwamba ni utani au hii yeye anaizungumzia vipi? Motra, unategemea na uhusiano gani? Kama ana uhusiano mzuri hawezi kama tani, kama ana itakuwa ni matani, kama ana uhusiano ambao sio mzuri hawezi kama tani, itakuwa ni serious. Ah okay, kwa upande wako wewe kwa bifu ambayo ulivyokuwa upo naye wewe pamoja na Pima Wenge, kama angeamua kukuchana sasa kwenye stage live kama vile, unge react vipi? Ungeshukulia kwamba ni matani ama yupo serious na akaamua kunichafua na vitu kama hivyo? Sasa ni haezi, yani ni kama yule haezi kufanya hivyo, kwa hiyo sababu tunajua level yangu iko tofauti kidogo na wao, kwa hiyo haezi kufanya hivyo harakati kwa oga, haezi jaribu kufanya hivyo. Ameshafanya hivyo mara kadhaa, lakini wao wameshindwa hata kureact hapa, kwa hiyo ni waoga. Sorry change. Alright, huyo ni rapper Motra the Future kaweza kutuambia vitu kaizo, lakini kwa upande wake kaweza kutuambia ni kwamba inategemea, si ndio eh? Ya kwamba hiyo bifu yenu ipo serious namna gani. Na, so kama atakuchana kwa njia ya freestyle unaweza kuamini kwamba ni utani, kama itakuwa maybe bifu yenu itakuwa haipo serious, lakini kama itakuwa ipo serious man, hiyo yeye ataweza kuichukulia serious. Ni maoni ya kwake Motra the Future. So wewe ambaye kwa sasa unafuatilia The Network, dondosha comment yako kwa upande wa comment hapo, unazungumziaje kwa hicho ambacho kaweza kutuaminisha mkali Rayvanny ya kwamba freestyle inakuwa ni mambo ya utani tu, is not serious? Hebu nifahamishe tu kometisha kinoma noma, naendelea kufuatilia Mini Talk, endelea kufuatilia The Network. Mimi naitwa Ludo, mpaka time nyingine. I'm out. The Network.
The Network. The Network.